Este. Yo me lo veía. Yo te lo veía. Esto, yo me la dije chingue apa. Y al día de que nada. Hakuna vile angeweza kuwa na shirikia na Maumau jumanake yosi mkikuni. Na kuwa pale kisi, kuwa pale vio kwa kesi. Jaji akaonelea kaona neni ukweli mjaluo na mkikuyu hakuna vile angeweza shirikiana. Akaachiliwa, akashikwa tena na tumiambua vizuri sana. Alishikwa tena jia kitu naitako trespassing. This guy ukiagalea yake iko na packet yenyewe. Oh, hii ni bucket. Hii ni kwa choo yake. I think I have spoken enough in this language. It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language. Mutageri waita Mwamo keri Magogona madwairo Gayo rebere Totige hotu onedo Mwene nyaga Tuakuhoya Tuhoyaga Wedani nagiteyo Geteyo Nada nige Shewedo walore Wiguano, wage koyo na mubi Mwene nyaka, twako hoya Twako hoya, tukona na tuigwothe Kuma galu, ginya kare matora Edeo, geha nege gadira Sauti yangu and this is your man DJ Deepoz Jipone. Kama kawaida na leo nimekutembeza 101 kutoka Nairobi, all the part of the country and world up to Kapenguria 6. Tujue, hawa kina watu walikuwa yetu Kapenguria 6 ni ya kina nani na Kapenguria 6 na Kapenguria iko wapi? Kapenguria iko katika West Pokot County. Na, ni kuhusu Maumau. Na kiliangalia vizuri na kaa nini? Maumau. Just come with me. Okay, the room we are starting ilikuwa the reporting office. Hapa there was a guy by the name Codwell. Alikuwa in charge, alikuwa mzungu, alikuwa in charge. Hapa nilikuwa reporting office. Ulikuwa ukiletwa hapa, kuna reminder of the charge umeletiwa hapa. Mfanya, like for example, manichi Maumau. Ulikuwa unaletwa before this guy kind of video. So, ulikuwa unafungwa this thing. Yo, mwerole ya. Yo, chelote. Esto, yo, mwerole chini hapa. Ya, mbio, weke nyaka. Kwa unamani chuma unawo. That was then after the state of emergency of declared here in October 1952. So, wakati the state of emergency ilikuwa declared, simulajua kafana mwenye alikuwa baidena naito Barry. So Barry nakaandika barua kwa police station mwenye nito Kilimani. Ndiyo hawa watu wakashikwa Kenyatta, hawa wansewe mwenye wajua Kapenguria 6. And the others, they were 1.5 in general, but sababu tunajua the Kapenguria 6. Hawa ndiyo walikuwa the major one. Ndiyo wakaletwa hapa hini. No, before that, that night, walipelekwa that Kilimani police station,
the following days as well, wakapelekwa to various detention camps. Hata nilikuwa tatu peke yake kwa hii Kenya, moja ilikuwa Kajiado, Marsabit na Lokitani. So waka they stayed here for 21 days ndio wakaletwa hapa. Wakafungwa kwa hizo cells kwenye tunaona. Tuende huko sasa. Kwa hizo cells tunaona. Wow. So the whole time, ilichukua 6 months, wakua hapa wanarudishwa wakipelekwa kwa Goodwill, wakipelekwa Cheroyet. Lakini ilifaa ifanyiwa hapa hivi, kuna koti ilikuwa hapa hivi. But ilikuwa kidogo, na unajua ilikuwa... Ndani ya hii ground? Ama outside? Cheroyet ni hapo tu. Outside. Outside, eh? But sababu ilikuwa kidogo, ilifaa wa transferiwa Cheroyet. Kukua nini Cheroyet? It's a big school. Oh, inaje? Wa Cheroyet boys? Ah, ilikuwa Kikacho College. Kwa sababu ilikuwa kidogo, hapa ilikuwa kidogo nilifaa ina safe kama court sasa. Okay. So, simulize mlikuwa mnataka mchue church mwenye alikuwa alikuwa na yes. Prosecutor. Alikuwa anaitwa Taka. Somebody Taka but sio church inage vizuri. Prosecutor alikuwa anaitwa somebody Anthony Somaho. Alafu simnacho defense yao alikuwa anaitwa somebody by the name Prick. Prick. Yeah. No. Simushayona saa hili kwa Fred Kubani. So mepika picha hiyo ma biography yake. Alikuwa member of KAU. There's nothing interesting. Ukishara soma ni hii. Nao kuna hii na hii. Ochino Neko. Ochino Neko. Kwa nini imefungwa? Tunaona ya kamba imefungwa na jimile. Ngoja, now I'm getting there. So, ukiangalia wote ni wa Kikuyu. This guy alikuwa mchaluo. So, yeye fanya alipelekwa mbele ya church na akachitokea akasema mimi ni mchaluo. So sisi kwa na manage maumau. I cannot administer in courts to I mean watu wa Tanza akaachiliwa. Akaachiliwa like 100 meters akashikwa tena. Sasa alikuwa kotini akaachiliwa alafu tena akashikwa tena. Yeah. Kwa nini? Why? Kwa sababu the reason kwamba kukuja huko hivi lazima ukuwe na kitu inaitwa pass ama visa. Oh yeah, patel kwa pass. Yeah, kitu inaitwa visa. Mm. So hao wenyewe walikuwa wanajua yeye ana. Mm. So akaachiliwa na akashikwa sababu ya trespass na incitement. Mm. So akalokiwa fanana 7 years. Yes. Kali. But hiyo story aka kama janza kwa tricks jana yake mwenyewe. Jana kwa tricks aina hii kamera. Leta kamera na hapa. So you have heard from my instructor. Gavai janza ujuaji sasa. Akatengenezewa kaje huko mbele. Na wao wenyewe ndio walimtoa huko akamleta hapa. Yeah. Wamemshika Juana pasi. Haya. Yeah. Now this is what should you have that Kagia. Yeah, the same thing na hiyo, it's nothing important for me to biography. Yeah. But kama ungepika picha uchoe what happened. Eh, tulipika. Hiyo that's yeah. Haya, huyu naye ile ilikuwa ya Shuja Kungu Karumba. Na tunaenda ya. Huyu hapo amesoma. Yeah? Was literate, eh? Yeah, I think they were, yeah, there was this guy who was illiterate. The Kungu Karumba, eh? Yeah, we too, lakini alikuwa very, alikuwa mtu, how can I put it? Alikuwa famous, alikuwa na choku ni miwa hatu. To have one should learn in the famous. That's for Kenyatta. Watu ingo na mjua, in fact, watu wana mfatili, and then we forget kwamba independence, he has a, by the way, long time ago. Do you know he has a 1800s, 1890s? Wakati tulikuwa na Apple leaders kama Mboli wa Ivati, and then he came to Sendeyo, Lenana, and wherever. Mm-hmm. And then Harithuku of 1920 something. That's me! Yeah! So, this guy ukiagele yake, iko na packet yenyewe. Oh, hii packet. Hii ni kwa choo yake. Oh, it's a world equivalent. Yeah, alikuwa mgonjwa. This is ilikuwa yake ama ili kufananisha tu. No, you say this thing ni kwa hapo. Ili. I thought look at the museum is unique. This in a separate fantasy. Kwa hivyo ilikuwa cho ya mzee. Ilikuwa mzee. Mm. Sababu. Hawako nataka ya kufu. Alikuwa mgonjwa, alikuwa sijui na mgonjwa gani by then. So wengine walikuwa sijui anatumia zile ndo. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anapewa hapo sababu ya ule ugonjwa alikuwa nayo. Alikuwa anataka akufe before trial session. Okay. Yep. Okay. Wow, it's a good history. Now this for Paul Ngei. Paul Ngei. Shujaa Paul Ngei.
This guy na mwingine hao walikuwa Delo. Hapana wewe bado ni mchaka pa ni mkamba. Ule mkamba Paul Gay za kamba mara. So alikuwa involved na second world war. Second world war. Alifight. Second world war. Alifight kwa Obama na I can see he was born in October 1923 in Machakos, mji mkuu wa nchi ya Wakamba. Yeah. Right. Now we can see very well, eh? These guys are six. Because from there up to here, all of them they are six. Now my big question is, why is this one for Achieng Oneko is separate with others? I think I've explained that. I say it's Pomba. All of them are Kikuyus. They are Kikuyus. Except that this And you said it very well, eh? Yeah. Wakati alitoka kotini, aliachiliwa tena. Now, I want us to tell us, eh? Whether kama aliachiliwa, yes, as after ametenganishwa na Wakikuyu, yeye alijengo yake kando. Yeah, alikuja katengeneza yake kando. Manake kesi yake ilikuwa tofauti na wengine. I mean like, separating them from Kikuyus, Kikuyu. Yeye ni Mchaga. Niatekewa yake kando. Right. Shujaa Achieng Oneko. Ya kwamba kama kapenguria 6 walikuwa wote wameshikwa kama mongo lakini sasa Achieng Oneko wakati alipelekwa asset ilisemekana ya kwa yeye alienda akajitetea akasema yeye si Maumau na hakuna vile angeweza kuwa na shirikiana na Maumau jumana yake si Kikuyu na kwa pale kesi kwa pale kwa case jaji akaonelea akaona ni Kikuyu mjaluo na Mkikuyu hakuna vile anaweza shirikiana akaachiliwa akashikwa tena na tumeambiwa vizuri sana alishikwa tena juu ya kitu inaitwa trespassing visa kama visa hiyo trespassing visa so alikuja hapa na hapo ana visa kutoka wapi akakuwa na visa you explain kwamba who are you visiting to yes. For how long how long the purposes na hii ni Kenya yeah si ati ni nchi nyingine communist population ama district Kapenguria and not any other place like Nairobi why not Lokitani no why not Kitale why not Eldoret why not Mombasa the reason is ya kwanza ilikuwa distance. Just imagine Nairobi hadi is like 280 miles. Yeah. So walikuwa wanajaribu ku reduce your pressure ya Maumau. Unajua Maumau is from central mostly is concentrated majority. Yeah, majority of Maumau wanga central. So they brought them here some of the distance and then could paralyze the defense council. It's just a strategic ruling government to paralyze the defense. Another one is the remote. Poco people are alikuwa pastoralist wako wanataka ina hata community inakuja coming to them walikuwa wanafikiria wanakuja kwa hapa. So these people were hostile to any other people wanakuja huko. So just imagine Kikuyu wangekuja huko wangekuwa fight the back. So this was a deal place ya fanyia trials. Another one ni kwamba if I can remember is the remotest. Yeah. Hakukuwa na barabara, hakukuwa na anything else. And another reason ni kwamba Pokota wako na I mean like they were innocent. Like you can't Nandi there was this guy anaitwa Kuitamela. Walikuwa wamejua ukienda western there was this guy anaitwa Licha Masinde kama bado mnakumbuka and then ukienda Kikuyu sasa si kulikuwa na nini so the Pokot people wakwa they did not open. Know about fighting for independence yeah. So they were innocent they don't know they didn't know anything about that so Kapenguria ilikuwa ideal and then this building this one pia ilikuwa sales this one ilikuwa sales pia for people who wenye wapokoto wenye walikataa kulipa tax ulikuwa ukiletwa hapo hivyo unakaa hapo for 3 months after hapo unaenda kupanda kamatira umesikia kamatira forest huko okay kwa may ask now is ilikuwa za sales unafanya nini unapanda alafu unapanda kamatira kamatira actually so sorry sasa for those people wenye wame comply I mean wame nini kwa sababu comply yeah unafanya nini unapanda nini unapanda hivi unapewa bana sikupanda miti yani fanya as a result ni kamatria ilikuja kamatria forest okay kupanda kupanda miti planting trees ah, okay planting your forest now I'm asking this hizi ilikuwa sale wakitoka hapo wanapelekwa kotini mtu akifungwa alikuwa anapelekwa jela wapi oh that's a good question so
fanya verdict ilitolewa. Fanya verdict ilitolewa wakapelekwa sasa verdict ya how many years? 7 years. Kajiado, kuna Marsabit na Lokitani Lodwa. Lodwa. So walikaa for Lokitani Lodwa hapo for 7 years and no Lokitani Lodwa for 7 years. Lokitani 2 years arrest and then Marsabit wakamalizia hapo. 11.5 years ndio mlikuwa ndani. Na cells walikaa kwa muda wa miaka gapi? I'm saying that's what I'm just saying. I'm just saying kwamba walikaa for 11.5 years. Kama wamefungwa na pia wakuwa kwa cell. Because unajua cell wapi huko? Hizi cells. Before, before. Kama ni ilikuwa tu trials, ilikuwa anakuja kutrahiwa huko. Ndio nauliza, hiyo trial ilitake for how six long? 6 months. For 6 months. Yeah. Right. The whole thing ilichukua 6 months tu wakuwa hapa. Until the verdict. But now, the, after verdict now ilikuwa 11 and a half years. So kiende huko lodo na kutanya to get more of these videos, just subscribe on YouTube on DJ Dimpoz Dimpole. Share, like, and comment. It's free.